iko dono, ili mtama atakaluani, uno, dawa, na sindana ya kudunga BBS. Ndi, kuna mahali naenda. I forgot to say one last thing about Mutama. People are so malicious. In one of the weekly publications in this country, which came out, they have written a poll puller on Mutama. That Mutama is so unwell, he has lost his speech, he has lost his mind. And that he is where Kenneth Matiba was. Those are our competitors. And you know I like it? It's because a wise man once said, if nobody is throwing epithets or insults against you, then you might throw an epithet. It's serious. All right. What's the slogan here? Chama chetu. But me as the chairman, I work with it. It has settled inside myself and I practice it anywhere I go. Kwa hivyo tujaribu. Nikisema UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. And nikisema kazi ni kazi, UDA. Very good. Haya. UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asla. Kazi ni kazi. Asla. Secretary General, my brother Pony Avade, all the candidates from this region. I understand we have Nyanza here. We have Western End. And the other day we met people from Nairobi. We met candidates from Machakos, Kitui, Makueni. Where is everything? Garissa, Kajado, Narok, and now we are here with you. Let me take you through on what SG said. She mentioned that I went through serious difficult time with illness. On 15th, I was campaigning with my brother in Machakos. And we had said that I would take a chopper from 11 to 15 and finish that campaign. Lakini Uhuru akajua, after 2 days of our trip, akajua these guys are going to turn things around. Akafunga mikutano ya kisiasa. So on 16th, I started feeling unwell. I went to check my status and I was found to be walking with corona. And on 17th, I got very bad. 18th, I did not even go to Machakos to vote. And on 19th, I was attacked massively by that illness. I went into a coma. I was taken to the hospital, only to realize where I was after being given oxygen. When I went there, my level of oxygen was 43%. So I was between crossing over to the other side of the world and pulling back to where you are. Mungu alinionea huruma. I was in the ICU for 20 days. And not just an ICU receiving oxygen, I was under ventilation. Then 5 days in isolation ward, and 5 days in the normal ward. So I spent 30 days in the hospital. This is my third week
and my second public appearance since that time. The first one was in Nairobi, and this is the second one. Kwa hivyo vile mboni yamesema, wameandika, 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 na wamesema, nilikuwa mpisha, mi sikuwa mpisha, I went to Akakan Hospital, that's where I was. Wanasema siwezi kuongea, but you can see now, here, you are my witness, that I can speak. Wanasema siwezi kutembea, you saw me walking myself in here. It's true, I lost some weight, I lost 13 kg. But I'm getting back. God is great. Amen. And God is good all the time. And all the time. God is good and the pleasure one. Nina salam sa asa mwenyewe. Ameniambia nikija hapa, niangalie watu wako namna gani, nimpe ripoti nikirudi. Kitu cha kwanza nitamwambia, nimekutana na watu wenye hekima na watu wanastahili kuwa candidates kuwakilisha wananchi. Jambo la pili, ameniambia niwaambie muandikishe chama sana. And the chairman is repeating the same message. Kindly register members. If you don't register members, tukienda nomination, you will have no people to nominate you. Utakimbia ukisema, nilijua itaenda hivyo. Lakini ukisimamisho kwa njia ulisi umeleta watu wangapi, utasema. Utasema watu ni hawa. Na hawa nakwambia, hatukutaki maana huko kufanyia kazi ya kuandikisha. Make sure that in every polling center, you have people there. Because the election is going to start from that point. Na kama huna watu yako hapo, hata uwezi kuchaguliwa, and if you miss there is no way you find your position on the top. Tuko pamoja? And my brother here raised a question about how people will move from now polling center to the top. Nobody's going to have two double positions. Ukiwa umechaguliwa kwa polling center, ukipanda juu, you relinquish that position, and the committee in the polling center sits down and gets a replacement to replace you. Na tunaenda namna hiyo mpaka juu. So, wale ambao wamechaguliwa hapa mwanzo wanionyeshe na mkono. Those who have been elected before. Before. No election. Very good. No, wengine wote ni wapya. No election has been done. No. As your chairman. Yeah. No. Any position. MCR, councillors, Uinini, member of parliament, this is my message to you. Umeingia kwa siasa sasa. Umeingia kwa siasa. Na hapa umeingia, kuna mambo matatu ambayo ni hatari sana. Tatu. Jambo la kwanza ni kifo. Kama kuna mtu anatafutwa na kifo, kila dakika ni mwanasiasa. You can count how many Kenyans you have lost. Hivi tu unasikia, amepatikana. Unasikia, alienda kulala, hako amkachena. So, first thing you have to register in your personal notebook is that umeingia katika hatari ya kifo. Jambo la pili ni jela, kifungo. If you want to be a serious politician who is a leader of his people or a people, ujue jela inakungoja. Anytime, ukiwa mama, ukiwa mwanaume, jela inakungoja. Jambo la tatu ni umaskini. Just count the serious politicians we had in this country. Put them in line and start them. Do your personal analysis. Uone, walianza siasa namna gani,
na wengi wao walikufa namna gani. So hayo mambo matatu inaonyesha wakati unaingia katika uongozi una mwito wa Mwenyezi Mungu. And 90% of those who get involved with politics are born leaders. 10% ni wale wa kumangamanga. And they get to confuse people sometimes. And most of the time. Kwa hivyo ukiwa hapa, nataka ujitoe. Na njia moja ya kujitoa, mimi nakwambia kama mwenyekiti wa chama hii ambacho niko tayari kutumikia kwa uwezo wangu wote, akili zangu na nguvu zangu zile Mungu amenipatia. Amen. Na ndio sababu nimekuja hapa kuonana na nyinyi. Siku jana nitakuta watu watatu au 10. Kwa hivyo ukiwa katika siasa hii, kitu cha kwanza jitoe. You know, we sit with the deputy president Ruto, and Bonnie Kalwadi would bear me witness. Even Mheshimiwa Lanya hapa. Hakuna siku Mheshimiwa Ruto amesema, I want to be a presidential candidate when the elections comes in 2022. But what he's saying is this. We want to get involved with the leadership, and we want to change the leadership, the style of leadership in this country. Sisi anatuachia tuseme, candidate wetu ni nani? Ni Ruto. Na wewe? Umejichakua? Umejiweka mbele? Hakuna mwingine? Na hata unasema, kila pahali, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. I and myself. And me. Self and I. That's the language. Kwa hivyo mimi nawaomba, ikiwa mwenyekiti wenu, people of Machakos want me to be their governor. I know if I stand, they will elect me. I've even told my brother here, wacha na hii mambo wa kuambia watu wa Kakamega utasimama. Wacha waje kwako wa kuambia uende usimame. Nimesema hivyo kwa my brother here. Amenisomea pamoja na Omar Hassan wakaniambia, hey bwana. Yaani unataka tuende mbele ya watu tuwaambie tujui nani atakuwa gavana wa Mombasa, nani atakuwa gavana wa Kakamega. Waambie watu wanajua watachagua. So I want to give you this advice here today. If you want to make this party popular, concentrate with registering members of UDA. First, agenda number one. Na useme, ikiwa watu wanaona ninafaa, watanichapua. But I will try to demonstrate what kind of a person, what kind of a leader I am, by doing what 180 wants me to do, but not what I want to do now. Concentrate na kura sasa, utapoteza njia. I have never lost an election. 2017, nilikataa kusimama, because chama changu cha Wiper kilileta ukora, na nikasema kwa kuteswa wale wenzangu, nilikuwa nao. Despite the fact that I have been given my nomination certificate, I say I'm not interested. I sympathize with those ones who have been mistreated. And I'm still popular where I come from. Kwa hivyo mimi nawaomba, let us now look forward in building one strong party where if Lanya is elected and they get three more challengers, wanapata kasi kwa serikali, maana tunaunda serikali. Kuliko kutoa tamaa yako, uipeleke mbele, at the end of the day, tuwe na watu watano, huyu akimbie njia hii, huyu akimbie njia hii, tupoteze sisi wote, tupeane serikali kwa wapinzani wetu, turudi nyumbani, tukitafuna vidole vyetu.
kusema tumekosea. Tumekosea, lakini ujue, now you will have to wait for 5 good years to face the election again. So why we came together? Mheshimiwa Ruto. Mimi nilikaa na Mdabani. Nimekaa na Kalonzo. Nimekaa na Raila. Nimekaa na Wetangula. Huyu ndugu yangu anajua nilichukua ndege tukaenda Zanzibar na Weta kutafutia Raila tiketi ya 2017 ikiwa imeleta msukosuko ambao haungepatikana njia ya kuenda mbele. But let me tell you this. Out of those interested to be the leaders in this country, hakuna mtu amenipatia agenda yake ya kuongoza nchi. Other than nataka kuwa rais, tutaunda serikali, tutawaonyesha, tutawafunza, hakuna kitu kingine. But when I sat down with William Samoei Ruto, Mungu ni shahidi wangu, huyo mtu amenipa maneno ya kuongoza Kenya. Nikasema, this is the kind of a person I've been looking for. Ndugu yangu hapa, wale jamaa wote mnasikia tuko pamoja, tukasema there is no looking back to our communities. We are moving forward to form one strong Kenya that will be for Kenyans. Na Ruto katika roho yake hana ukabila, hana mjaluo, hana mkikuyu, hana mkalenjin. In fact, I want to tell you, in many meetings we have held with him, you may come in and find there is no kalenjin. One, hakuna. Find what kabila ingine kutoka sehemu zingine. So our aim is to form and build a strong party like CCM in Tanzania, ambao haitakuwa na Mluya, haitakuwa mjaluo, haitakuwa mkamba, haitakuwa mkenya, itakuwa Kenyans serving Kenyans drawn from all corners of this country. Ndio tujenge taifa. Na hii maneno ya tukizungumza unakimbia. Leo tumeongea na Moses Kuria, alikuwa ameweka candidate Kiamba. Tumesema we cannot go that way. Ati wewe unasema hiyo ni area yako ya nyumbani, wewe ni Mkikuyu, lazima usimamishe Mkikuyu, lazima kuwe na chama inaonekana wa Kikuyu. That we said no. Na leo Moses Kuria ame withdraw candidate huyo wake. Na amesema Kenya first, and that is what comes first. Ametoa, ukiangalia kwa 411, imetoka. Hapa sisi, we are not taking chances. And we want you to be candidates who stand and wins. We don't want to take chances. Hatutaki kuchokesha wa Kenya, tunafanya campaign, mwezi moja na nusu, miezi mbili, tunaenda nyumbani sisi wote. So be prepared, kusema, ikiwa sio mimi, kama ni Lanya ambaye na watu na nisimama na yeye, namwambia Mheshimiwa Lanya, I've assessed myself. Sisi wote tunajua. When you go that corner of the constituency, unakuta watu wanaimba huyu. Ni kweli si kweli? Unakuta wanaimba huyu rais. Unakuta wanaimba huyu governor. So, why do you want to take chances with your 10 advisors who are telling you to get up kwa wananchi watakuchagua? Weandikisha watu, jenga chama, chama itakufanya ambassador, chama itakufanya waziri, chama itakufanya PS, chama itakufanya chochote kile. Serikali ni kubwa na ina makao mengi. Jesus said, in my father's house there are many. So why do you worry? Kwa hivyo mimi nataka mkitoka hapa, tamai watoke na muangalie taifa letu la Kenya. Jambo lile lingine, unajua viongozi, watu wengi wanataka kuinvest in politics, and that's why I talked about poverty, going to jail,
and even dead, that is very possible in politics. Unaingia kwa siasa ndio upate mapato. Mimi nakuomba hiyo kitu toa katika akili yako. Leo tumekuja hapa na ndege hii. Nimekunywa mafuta. We are paying money. We are going back. Nobody is compensating us. Ikiwa UDA itashinda, ni bija tu tutapika. Nenda nyumbani. So if you are investing in politics to be able to harvest, mimi nakuomba dada yangu, ndugu yangu, hiyo kitu sahau. Bila bodi Karwani amesema. Hii mambo ya uongozi inalewesha watu. Yaani unaingia, unaanza kutafuta, unalewa, unakuwa una mbele wala nyuma. Na ndio unaona vile Karwani amesema, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesahau, alienda na Mheshimiwa Ruto pamoja, waliandamana pamoja, alitembea akisema yake 10, ya Ruto ngapi? 10. Sasa ulevi ya uongozi nimeingia. Hata ajui 10 ni ngapi. Badala ya hiyo 10 anaenda kuleta BBA kuongezea wa Kenya mzigo mwingine. You as UDA, you should not support that position. Ikiwa wa Kenya wanashindwa na kulipa wale wabunge tunao sasa. Why do you make it 700 out of 349? You are doubling that number. Tukua Kenya, tunawaambia, hii mtabeba na mtalipa. Just count on the grant loan that will be given to all those members of parliament in 2022 alone. Then take the cabinet ministers, take the permanent secretaries, allocate them vehicles. Sasa Mkenya, na ndio Ruto anasema kutoka bottom kwenda, Mkenya atakuwa akifanyia kazi hiyo group peke yake. Hakuna kitu kingine kitafanyika katika taifa letu. But now because he wants to bring him, he said you're here, but he's there with the person. Gideon, tukua hii. Kalonzo, tukua hii. Raila, tukua hii. Ruku yake, tukua hii. Ndiyo sababu BBI inakuja. Na sisi tuliota na Karwani na tukapanga. We are the brainchild of what has happened. Mimi na huyu. Tukasema hii haiwezi kupita. Na maombi ya Wakenya, Mungu akasaidia. So instead of now concentrating with Kenya's problem, ulevi mengia ya uongozi, sasa anaendelea kuangalia vile uongozi itaenea, na vile itaexpand, na vile itaiweka. So be committed UDA members. Na usidanganywe, Yesu alisema, ukisikia yuko pale, usiende pale, kaa pale huko. Atakuja pale huko. That's what Jesus said. If you hear them saying, I'm there, please don't run there. Stay where you are. I'll come where you are. UDA, let it be your party. Ukikutana na watu wa ANC, wambie you have your own party, but there is only one difference. When we were campaigning in Msambweni, there was no Wiper, there was no ANC, there was no Ford Kenya, because you saw communities, parties. But UDA was there. UDA ilikuwa wananya. Ilikuwa inaitwa jile Kapchai. UDA imekuwa Juja. UDA sasa inaenda Kiamba. Imekuwa Machakos. Hizi vyama vingine ilikuwa Kisii. Hizi vyama vingine hata UDA hata ODM yenyewe, there are areas like Machakos they did not feel money. Badala yake, waliungana pamoja kuriki na kufanya kila kitu, kusorotesha kila kitu, kupiga UDA. So you are standing on a very strong ground. But you must make it kuwa na nguvu zaidi kuliko vile ilivyo sasa. And it is you and me who can do that. Kama tufanyi namna hiyo, na kuna njia unaweza kutudanganya utashinda uchaguzi hata ikiwa ni aina gani. Kone duku uzito imezidi. Hiyo ni dalili mzuri ya kuonyesha nyumbani mama anaangalia maslahi sana.
Kwa hivyo nataka waje kuambia hii sasa. Tuko na Mheshimiwa Ruto. Sisi tunataka awe rais. Tunataka awe na naibu wa rais. Hii mambo ingine atuoni kama inafaa. Tunaomba Mungu tuweke koto kwa pili tufaulu. Wakitaka Supreme Court tuweke tufaulu. Yes. Na wewe uombe sana Ruto achukue serikali. Na akija hapa mumwambie wewe akisema tunataka kuunda serikali ya kila mtu mwananchi, mwambie wewe ndiye utaunda. Usimwache aende hivi. Point that he may tell you, you are the one who is going to form that government. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyanza, wewe nawatakia kila la heri. Tutakuja hapa kufanya campaign ikianza. Na mime Kalwale amesema, hata sisi tutakuwa na barabara ya kuona kazi kikwetu tuwasaidia na mnagana. Yes. Kuna wimbo inaimwa na timu ya Liverpool kwa mashabiki wake. Inasema nini? You will never, very good, very good. Ah, come. Yes, face them and tell them, you will never walk alone. And I want to tell you, wait, once you become UDA candidate, you will never walk alone. But I want to assure you one thing. For us to arrive to that and making that decisive decision, please help us to identify the right candidates. Yes. And you will carry more recognition within the party than challenging the party and weakening the party. Ukisimama ukwambie tuweke huyu, ndiye mimi ninaona atashinda na nitaungana na yeye katika list ya UDA of the truthful, committed leaders, you'll be there. Number 1, 2, 3, according to the list. Na wakati rais anateua watu wa kuingia ndani ya serikali, you'll be in that list. So we are not going out to look for other people kwa sababu wana majina. No. We will consider the party supporters. Wamefanya nini? Wamejitoa namna gani? So that my brother, you don't disappear. Thank you. Unatembea hapa kwa kijiji, ukienda kwenye mataka, harusi nini, unaona mama anasimama anasema, mimi ndio mwenyekiti wa kituo cha kupigia kura plan cha UDA. Yes. Mwingine anasimama anasema, mimi ndio mwenyekiti wa kata. Wow. Mimi ndio mwenyekiti wa division. Mimi ndio mwenyekiti wa count. Yes. And that is the leadership we want to place in the hands of Kenyans. Kwa hivyo sasa wamesema sina nguvu ya kuongea. Umeona nina nguvu. Na mimi ni yule yule. Na mambo haijaanza. Yes. Bado itaanza. Yes. Ukienda nyumbani ulisa yule mwingine. Oh, with all the political parties we have been having in this country. Uliona chama hata moja inaita candidates wale wanataka kusimama 1.5 year before the elections kuja kusungumza, kuwapatia commitment, kuwaelezea constitution ya chama na manifesto ya chama. Wewe jiulize hiyo swali, ushaona? Wanaita mfuko yao. Mama anasema badala ya kuita nyinyi kuongea maneno, wanaita mfuko yao. And this is the style of leadership that UDA is creating to make a difference from what has been existing and taking place before. We are committed, we are for you, be for us, we be for you, we work together, we build our party, we achieve the goals that we are dreaming of achieving. May God bless you and guide you. We give you the best. Now, our last speaker.